Evening class. Class rep ulifanya kazi mzuri. All the faces here are beautiful. These are the kind of faces you see in a bank before uchukue loan. Ambayo hauhitaji. Wacha ushindwe kulipa. Unakutana na kismart joka fulani. Kuna kisura wanatumaga. Sijui kinakuaga wapi wakati wa kuchukua loan. I wish wangekuwa kukuambia. Huyu ndio sura utaona tukikupatia loan. Ukishindwa kulipa ni hiki ndio utakutana nakyo. So unajua hapa katikati. Baada ya interest. You know. Hakuna haja mweke sura kama hii na kuchanganya. Wajui maisha imejaa confusion. Lakini kuna watu ningependa tuongelee. Ushaikuwa kwa kanisa, pastor anahubiri for 45 minutes, alafu anasema, I was not the speaker of the day. Na saa hiyo ni saa 7 na dakika 10. Na acha niwaambie majaribu hufuata mtu. Kuna kitu inaitwa devolved majaribu. Majaribu mashinani. Saa hiyo ndio mama yako kado yako anafugua hotpot ya kuku. Alafu hata badala ya kule anapatia mtoto alambalambe. So inalambwa mpaka saa 8. Ukionaga ushaikuwa kwa nyumba ya Mungu lakini mawazo yako ni ya kidunia. Unasikia kumuoga. Tuache kulisha watoto kwa kanisa. Hiyo tu ndio kitu nilikuwa naomba. Inatusumbua. Tunataka kupeleka maombi mbele lakini majaribu inaturudisha nyuma. So tusaidiane. Hii maisha ni ngumu. Unajua kuna kitu ladies let me tell you. Many men are dying prematurely of heart attacks. Abazo mnaweza tusaidia kutozipata. Kwa mfano ukiwa umeketi na mrembo kwa nyumba, alafu all of a sudden from nowhere akuambie, baby, unaweza nisaidia na simu yako niingie internet. Instantly wanaume wote tunakuaga na heart attack. Kadogo, kadogo. Sio kapumua ni kitu tu. Kana kuonga chua. Unajiuliza ni nini yako nayo? Ni evidence gani yako nayo mbele yangu? Unaona? Ni nini anapitia? What is it? So, kwa sababu hutaki kuonesha shauku unampatia simu. Ukimpea amekaa hapo, unaanza kuwa na vision ya caretaker. Unajua vision ya caretaker? Caretaker hata ujifungie kwa nyumba na ujalipa, akipita kwa ukuta anaona huko ndani. Ako na x-ray vision. Anachukulia hivi unasikia, wewe dogo, toka tuongee vizuri kama wanaume. Utakaa huko ndani hata uvuke mpaka kesho. So kama mwanaume simu iko hapo, huku ndio kunafanywa mambo, lakini uko hapa nyuma unaona mahali bibi yako. Aya ameingia kwa messages anatafuta nini? Na unajua uwezi sema message anatafuta, unajiongeesha kwa kichwa. Message anafanya alafu ametoka. Kumbe alikuwa anapita. Ameingia YouTube. Ni nini anatafuta YouTube? Ati Shiro. Sasa nani alimwambia kuhusu Shiro? Nani alimwambia? Ukiwa ukipani kunaangalia, oh ni Shiro wa GP. Oh Mungu wangu. Hey! Oh, asante Mungu. We are a chosen generation. Woo! God was. Hey, furaha ambayo inakugonga sasa ukiangalia, eh, ni Shiro wa GP, Mungu ni wangu. Hey. Mild heart attack. Lakini nilikuwa inanizuia sana. Shajipata town ni saa 11. Uko na 50 mbele na nyuma. Gari imeendelea kujaa. Gari imejaa, imebakia nafasi moja. Mali umeketi. Alafu ule mrembo wa estate ule unapendaga anaingia kwa gari. That is the longest walk between kwa mlango na kukufikia. Unajua unakuwa umekaa, unamuona akikuja. It's a heart attack situation. This is life and death. Now, wanaume, there are three ways you can deal with it. Ya kwanza unaweza kuwa mhubiri, kuwa pastor. Immediately kuwa pastor. Ukiona anaingia kabla kuone, inama uanze kuomba. Rudisha shukrani. Omba mpaka saa ile utasikia mrembo akisema, na unirudishie change. Inuka na useme amen to 50 yako, patiana penduka ina surprise the man and say, "Haya, kumbe uko hapa." Haya, I did not know. I was just praying. Yeah. Ya pili unaweza kuwa a thug. Goje akiingia tu, lock eyes, muangalie, smile, mlete polepole,
Mwabie keti chini. Habari ya siku nyingi, keep your eyes on her. Gojea manamba akuje. You have peripheral vision, unaona manamba na unaona mrebo. Keep talking to her. Ikiza mkono pole pole, tafuta hamsini, shika na confidence. Endelea kumuongelesha, manaba akifika kabla aseme pesa hapo nyuma, mpea hamsini yako, mwabie lipa hata wewe. So baby, yeah, you know what I'm saying, yeah? You maintain eyes on her, mkono kwa freedom.